Usijali. Tutumbua. Mamako amekupea. Goldigga. Kibiriti. Nilikuwa nimeshindwa vile nitaji introduce. Atusi bodha. Nimesikia ufala kwa sauti nikajua ni wewe. Wembe ni ule ule. Straight shooter. Tangu them days tukitrainiwa na dingo pale kwa streets. Tukipaswa tu vibeti. Uka get connection zako, uka tutoka. Madre, Mandai, Makuru. Nasikia siku hizi unakulia mpaka hata gava. Ushafika boss. Vyu kutoka mlima ikuaje? Hey, saa professor. Na una research umeweza namba. Basio rahisi, kumbuka I took one for the team. Na kumbuka ile panga nilipata. Kama sio hiyo, maybe mimi na ungekuwa hapa saa hii. Bado sijali. Jipe muda. Ipo siku. Ishafika. Mara ngapi kwa hasuli yako ya kawaida unajipata na kinyangarika kafala ya the most wanted man, Goldigga mwenyewe. Kama huyo si Sagodi. Sijui ni nani. Sagodi ni wewe. Rudisha mbegu kwa shamba na uwache ufala. Wewe. Cha kuokotwa. Si cha kuiba. Sasa sikiza. Unisikize poa. Nana umichizi. Masikulaumu. Hiyo jasho unanuka ni ya shida. Juu tumetoka mbali. Na kupatia chance moja. Rudisha kijana nyumbani bila scratch. Na ndasawi story yote. Juu industry ni ndogo. Maybe unaweza pata mravi beti ni kusukumie. Sama vipi? Industry ni wewe. Siku yangu ishafika. Kutoboka utatoboka mpaka na ya kutoa. Agent Master. Agent Selector. Unaonaje? Hamna bana, kumechill. Hii kumechill sana. Ebu kuwa rare tusiku tumejienjoy. Usha sayama. Wembe Squad, come in. Come in, Wembe Squad. Captain. Mefika? Yes, sir. Tunapiga emo,
Either pivini kunge na kifua, ki fast and furious, ama ki jack bawa, ki undercover. Lakini hebu kwanza confirm location ni hasa hapa. Ndio kumenyamaza mbaya. Ni hapo kabisa. Masaiba wali intercept signal. Hiyo ransom call ilitoka hapo hapo. Tupeni macho ndani, hamtakosa mambo hapo. Za kunyamaza ndio za kuogopwa. Over and out. Imeku nice mtu wangu. Basi cheza kama wembe, angalau squad ichangamkie kamtura jioni au sio? Finya? Do! Yoyote ile masi. Finje rwa betao, hata mita itaweza mbaya. Saini kurab shoulders na magangsters mabazu. A crime lord. Mafia. Deep state mse. Till number ni 5107353. Wagwan wadao. Tupatane next episode. Excuse me, po. Nakupatia chance moja. Don't forget to subscribe.